Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tumekuja na mbinu ambayo ni kubwa sana, ambayo imewasaidia watu wengi sana kuwarudisha ex wao. Na mbinu hiyo inaitwa ni Emergency Breakup Aid Kit. Yani ni kama sanduku la huduma ya dharura ambayo inakusaidia wewe ili utengeneze mazingira, lakini ndani ya muda mfupi umrudishe ex wako. Ni kanuni ambayo imewasaidia watu wengi sana. Ni kanuni ambayo mpaka leo watu wanafurahia maisha hapa duniani. Wamewarudisha ex zao na sasa wana enjoy. Na kanuni hii inakufanyia nini kwanza? Kwanza kabisa, hii Emergency Breakup Aid Kit inafanya haya. Cha kwanza kabisa ni namna ya kumfanya mpenzi wako akuwaze muda mwingi na atumaini kuwa utarudi na haraka sana anze kupambana ili urudi kwenye maisha yake. Lakini pia kanuni hii inakusaidia kwamba kukupa ni muda sahihi wa kufanya mambo ya msingi ili uongeze uwezekano wa kumrudisha. Kuna watu wanapoteza muda hususan kwa kufanya mambo ambayo yanachelewesha mchakato. Mambo ambayo walihisi kwamba ni sahihi, kumbe muda mwingine sio sahihi. Kubembeleza, kujishusha, kupiga magoti, kulilia ex wako, wanahisi ndio njia. Sasa hiyo kitaalam tunasema ni good, au tunasema ni nice sounding theory, kwamba una sound yuko cool, uko nice, uko safi, uko poa eti mbele ya ex wako. Mtu ambaye amekasirika na jazba na nini, huwezi ukamshawishi mtu ambaye amekasirika, amenuna eti kwa kuwa mnyenyekevu na kutoa maneno ambayo ni ya upole sana. Hapana. Ila lazima muda mwingine dawa ya moto ni moto. Hiyo ndo system pekee ambayo itampa pigo ambalo atakupenda kwa lazima na kubadili mtazamo wa maisha yake. Lakini cha tatu, utajua baadhi ya hisia zako za ndani ambazo zimekuwa zikikudanganya kwamba ndo njia sahihi ya kumpata ex wako, lakini pia na kujua hisia zipi za ndani ambazo ni sahihi, ambazo tukizitumia tukaziboresha, hakika ex wako atarudi kirahisi. Lakini pia cha nne, utajifunza namna ya kufanya ex wako awe na wivu mkubwa juu yako bila kugundua kuwa una fake. Inawezekana ifikia hatua kwamba kwenye mbinu unazofundisha au maisha yako unayoyapitia kuhitaji kumrudisha ex wako, ufanye mambo labda hujipendezeshe au ufanyeje, lakini ufanye at the extreme hadi unatangaza, unajionyesha. Sasa sisi tunakupa mbinu, namna na njia sahihi na maneno gani sahihi ya kuinteract na ex wako ili ya kusaidia yasionesha hali fulani ya kuwa ni kama vile unamlipiza kisasi au una fake maisha. Lakini cha tano ni nini ufanye baada ya kutumia mbinu za kumrudisha ex wako. Sasa zimefanikiwa, na ni nini sasa ufanye cha ziada ili mahusiano yako yasije yakapata changamoto na uzidi kuishi kwenye mstari. Nataka nikwambie kwamba ukiamua kujifunza kwangu kupitia Emergency Breakup Aid Kit, basi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini cha sita, kitu pekee ambacho hutakiwi kifanya hata kama ulidhani ndo kinafaa. Kwenye maisha ya kutaka kumrudisha ex wako, kuna vitu, kuna mawazo, kuna hisia, kuna maamuzi yawezekana uyafanye useme yes, haya lazima yanipa matokeo. Lakini kumbe hayo unayoyawazia kumbe sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kukushughulikia vizuri kwamba usipite namna yoyote ya kuwa kero, kuchelewesha process, lakini kuwa direct na kupata matokeo haraka sana. Nataka nikwambie kwamba inawezekana unaona ugumu kwenye maisha yako kwamba kumrudisha ex ambaye alikuwa ananitukana, ananidhalilisha, ananionea, ananishusha thamani. Kweli inawezekana. Mtu alitoka amekasirika, amenuna, hataki kuniambia, na message ya mwisho aliniambiaje, sitaki tena, sitaki hata mazoea na ndugu zangu. Lakini yule nataka nikwambie, inawezekana baada ya muda kidogo tu atarudi kwako mnyenyekevu, anapiga magoti, anaomba msamaha, analia, kwa sababu usipomsamehe na kumrudisha hatopata amani maisha yake yote. Mimi nataka nikwambie mbinu hii ya Emergency Breakup Aid Kit haitokuacha kama ilivyokuwa. Maisha yako yatapanda thamani kuliko kawaida, lakini ex wako atapambana
usiku na mchana, arudi kwenye maisha yako hata kama alikutesa mwanzoni. Asante sana, and see you on the next lesson.